Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kwanza kutoka katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kusimama na saumu za sunna ambazo zafuatia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa faida yake ni kuwa sunna zimewekwa sunna kwa lengo tu la kukamilisha faradhi ambayo asa huenda imepungua. Kwenye swala za faradhi wakati mwingine hupatikana upungufu, kwenye saumu ya faradhi pia huweza kupatikana upungufu. Tukawekewa sharia za sunna ili zipate kukamilisha zile zilizopungua katika faradhi, ima ya swala ama ya saumu. Wanavyoni watuambia shuria tatawu, imewekwa sharia ya sunna liyakuna jibran, ili ipate kuwa ni kiungo, lima asa an yakuna kad wakaa fil faraidhi min naqas, kwa mambo ambayo huenda yakawa yamepatikana upungufu katika faradhi. Ndipo kwenye hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, cha kwanza atakachohesabiwa nacho mwanadamu siku ya kiyama katika amali yake ni swala. Ikiwa swala ya faradhi imepatikana upungufu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanadi kusema, mtazamieni mja wangu alizonazo katika sunna. Zikipatikana swala za sunna zichukuliwe zikamilishwe swala za faradhi. Na Salman asema, na amali zote za mwanadamu zitaenda kwa mchinjo huu. Kwa maana kila pahala ambapo pamepatikana upungufu katika faradhi kutaangaliwa sunna ili ipate kukamilisha. Ndipo tukasema baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pana sunna chungu mzima ambazo tumewekewa, kama siku sita za Shawwal, kuna sunna ya siku ya Jumatatu na Alhamisi, pana sunna ya siku tatu katika kila mwezi, pana si yaumu Ashura, kuna Tasua, kuna yaumu Arafa, kuna wewe mwenyewe kuchagua siku kufunga, siku nyingine kupumzika. Yote faida yake ni ili ipate kukamilisha zile zilizopatikana upungufu katika faradhi zetu. Leo katika mazungumzo yetu ya leo tutazungumza baadhi ya aya ambazo ziko katika suratul Ahzab, ambazo aya hizi bila shaka zinawahusu wanawake, na hasa hizi aya zina hutubu wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukijua ya kuwa bibi za Mtume wote wajulikana kama ummahatul mu'minin, mamama wa waumini. Kwa hivyo ikiwa sharia inawalenga wake za Mtume, sikuwa sharia hii inawalenga wao peke yao, ya wahutubu wao, lakini ikiwa ni sheria kwa wanawake wote duniani. Tusikilize hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratul Ahzab aamrishwa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia wake zake. Kwa hivyo ile sharia ambayo ameamrishwa Mtume kuambia wake zake, fahamuni ya kuwa ndio sharia inaowahusu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke siku zote akifaulu katika kuiandama dini kisawa sawa, basi mujtamai wa Kiislamu utaweza kuchengea. Na mwanamke siku zote akiamua kutaka kuharibu, basi mujtama utavurugika. Na ni lazima kwanza tuifahamu tarehe ya wanawake kabla ya kuja Uislamu. Munasikia kwa mashehe tofauti tofauti ya kuwa mwanamke katika zama zote zilizopita kwenye mataifa tofauti tofauti alifanywa ni chombo cha kudhalilishwa, na mwanamke kitarehe amedhalilishwa sana. Tukimvuta kutoka mbali tutakuta kuwa hakuwa na haki ya aina yoyote, isipokuwa tu
kilichukuliwa kama chombo cha kuvutia watu, bali mpaka wazazi wakitoa banati zao kuambia nendeni katafuteni ruzuku, kwa maana watoke waende wakajiuze wenyewe ili wapate kuleta chakula majumbani. Yote haya ni mambo ambayo yaliwapitia wanawake. Tukijua kwenye zama za ukaribu, ni zama ambazo ni za jahilia, kabla al-bi'tha, kabla ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke vile vile alikuweko katika hali mbaya kweli kweli, akicheswa kweli kweli, mpaka ikabuniwa ile sunna ya wanawake kuzikwa kabisa. Ikawa mwanamume ikiwa bibi yake ana mimba, akizaa ikiwa mtoto ni wa kike, basi dume lenyewe huwa halina tadaruki yoyote, huwa hana raha. Kwa nini? Kwa bibi yake amezaa na mtoto ni wa kike. Ikawa huona haya hata kutembea barabarani au kukaa mabarazani. Ikawa kama jinsi Qur'ani tukufu ilivyoeleza ya kuwa hajui amshike kumlea juu ya aibu, amaende akatimbe kaburi amfukie. Lakini tutaeleza ya kuwa hii sunna ya mpaka wanawake kutimbiwa makaburi na kufukiwa ilianza vipi. Vitabu vinasema ni mfalme mmoja Nu'man ambaye alikuwa ana kitu fulani akichukua kwa baadhi ya Waarabu fulani kwa kila mwezi, kama kusema kodi fulani. Iliwahi kupita kipindi asipate, asipewe. Alichukua uamuzi mtawala huu wa kucheka nyara kijiji kizima na kuwachukua wanawake banat wakaweka kama mateka. Wazee wa kijiji ambao walikuwa ni Waarabu wakajitokeza kwa lengo la kwenda kuwakomboa watu wao. Ule mfalme akakataa. Wazee wakasema basi banati wetu tupeni wenyewe, kwa sababu bint kuweko ni mateka kwa waume bila shaka huwa ni hatari. Sasa wakataradhilia wale banat waachiliwe wafuate wazazi wao. Yule mtawala akachangaza kuwachangazia wale banat kwa kusema yoyote ambaye ataka kumfuata mzazi wake basi amepewa uhuru amfuate mzee wake. Na kama mtu una rafiki yake, una mpenzi wake, ataka kubaki naye hapa hapa, baki naye. Sasa yasemekana wengi katika banati wakachukua uamuzi kuwafuata wazazi wao, isipokuwa binti mmoja tu alikuwa na mtoto, yani mtoto wa kiume fulani ambaye alikuwa amependana, akaamua kubaki na yeye. Na alichukua uamuzi huo huo binti mbele ya mzee wake, kwa kuwa mimi sikufuati, nitabaki na rafiki yangu. Likamchoma sana ule mzee, na akachukua kiapo hapo hapo mbele ya umma ya kuwa hatozaliwa binti tena isipokuwa nitamzika. Hapo hapo alipochangaza hivyo, wakapatikana baadhi ya wazee wengine kwa kuiunga mkono fikra hii ya kuwa hata mimi, mwingine akajitokeza, hata mimi bibi yangu akizaa mtoto ikiwa ni wa kike nitamzika au nitamuua. Ikaanza suna mbovu hii. Na naam, walizikwa banati wengi sana, na wengine wakiwa wakitoa huja kama ambavyo yapokewa katika vitabu vya sira ya kuwa twawazika banati zetu kwa sababu ya kuchelea aibu, na wengine wasema khashyatal ar wal aib, au khashyatal faqr vile vile wal aib, wengine wakiogopea ufukara, wengine wasema kwa ajili ya kuchelea aibu. Na naam, suna hii ikaendelea, banati wakawa wanazikwa kweli kweli hali ya kuwa wako hai, kama ambavyo vitabu vyatuambia ya kuwa mpaka ambao ni makhalifa wakubwa wakubwa kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye ni mmoja kwa kuhadithia mwenyewe kwa kusema, mimi ni mmoja katika wale ambao walikuwa wameifuata suna hii ya kuzika banati wao mpaka
katika kuhadithia kwake Umar asema, kwenye maisha yangu yote kulikuwa na mambo mawili. Jambo moja nikilikumbuka lilikuwa likinichekesha sana, na lingine nikilikumbuka lilikuwa likiniliza sana. Akaulizwa, lipi ambalo ukikumbuka wacheka sana na lipi ambalo ukikumbuka walia? Kasema, ambalo nikilikumbuka lilikuwa likiniliza sana ni kuwa mimi ni katika miongoni mwa wale ambao walikuwa wakizika banati zao. Nilizaliwa mimi, kwa maana bibi yangu alizaa binti ambaye alikuwa mzuri sana, binti ambaye alikuwa na mahaba sana ya kunipenda, yani ya kumpenda babake. Umar asema, nikamchukua siku moja kwa lengo la kwenda kumtembeza kwa jamaa zake, kwa maana alitumia ujanja huo. Alipotoka naye akachukua majembe, lengo ilikuwa kwenda kutimba kaburi na kufanyeje na kumzika kama kawaida. Asema, nilipofika maeneo ambayo ni kuitekeleza sunna hii, nilitimba kaburi na ukawa mchanga unanirukia, na ule binti akawa ananipangusa ule mchanga kwa imani yake juu yangu, na hali ya kuwa ile kaburi nilikuwa naichimba kwa sababu yake. Sasa na nikaitekeleza hiyo sunna, baadaye nikamzika kama kawaida. Sasa kila ninapokumbuka nikiivuta ile picture huwa nikilia sana, kwa sababu nilifanya kitendo cha unyama. Na lingine ambalo nikikumbuka huwa nikijicheka mwenyewe, mimi ni katika wale ambao tulikuwa tukiabudu vijisanamu. Kasema, siku moja nilikitengeneza kijisanamu cha tende. Niko safarini nikashikwa na njaa, nikakosa mbinu za kupata chakula isipokuwa kile kile kijisanamu ambacho mimi naitakidi kuwa ndiye Mungu wangu. Basi nikachukua uamuzi wa kukila kijisanamu hiko, hali ya kuwa naitakidi ya kuwa ndiye Mola wangu. Nikaona ni upumbavu wa kupicha kiasi. Kwa hivyo hili nikilikumbuka huwa likinichekesha sana. Katika kitabu kimoja chenye unwani An-Nisa Ushaqaiqur Rijal, kitabu hiki kimeeleza ujahilia huu ulofanywa na Waarabu kwa wanawake wasiokuwa na hatia kabisa. Asema, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja mmoja kati ya sahaba zake amwambia, ya Rasulullah, nataka nikuhadithie kisa ambacho ni changu mwenyewe, kilichonihusu, kinachohusiana na ile suna mbovu ya wazee kuchukua uamuzi wa kuzika banati zao. Asema, nilimchukua binti yangu, na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallama uko pamoja na sahaba zake. Kasema, nilimchukua binti yangu nikamvisha mavazi mazuri, nikamtakia ruhusa kwa mamake kuwa pia anaenda kufanya ziara kwa watu wake wanaomhusu. Na ilikuwa ni kinyume, mimi niliaga hivyo, lakini ilikuwa nia yangu ni kwenda kuitekeleza sunna hii ya kwenda kumzika binti kama huo, na binti ilikuwa hajui. Asema, mama akakubali, lakini akanifungisha ahadi kwa Allah tabaraka wa taala. Huyu bwana amuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema alinifungisha ahadi ya kuwa, chukua ahadi kwa Mola wako ya kuwa mwanangu, binti yangu huu utaniregeshea mwenyewe. Kwa sababu kina mama wote wakati huo walikuwa wajua baba akimchukua binti, binti yule kurudi nyumbani ilikuwa ni wasiwasi. Kwa hivyo ilikuwa hili lajulikana. Kwa hivyo hata mume akimtaka mke ruhusa ya kuwa binti natoka na yeye kwa lengo la matembezi, mke huku pia huwa na wasiwasi ya kuwa amesema tu nenda kutembea na binti yangu, lakini sivyo, aenda kuitekeleza ile ile sunna ya kumzika mtu. Sasa asema, akafanya wasiwasi mkubwa mama, mpaka akaniapisha, kasema, tukua ahadi kwa Mola wako ya kuwa binti yangu utaniregeshea mwenyewe. Subhanallah, ambaye binti huyu ni wa mama na binti huyu ni wa baba, lakini mama ndio uko katika wasiwasi, lakini baba hana wasiwasi wote. Yeye hutafuta mbinu za kwenda kumnyonga. Chukua ahadi utamrudisha.
Ama ya Rasulallah, nikachukua ahadi kwa mama kuwa nenda kutembea na yeye tu, lakini hatimaye nitamrudisha kama kawaida. Na ikawa sivyo. Alitoka na binti akaenda naye majangwani huko. Kitabu hiki kwenye hadithi hii ameitaja Qurtubi katika kitabu chake kubwa cha tafsiri Jamiul Ahkam. Kasema alienda sehemu pana kisima kirefu. Sasa baba akaenda kuchungilia kile kisima. Binti alipomuona baba yuakitazama kisima, akamkimbilia kumshika. Akamwambia, baba, kwani unataka kunifanyaje wewe? Na huku akawa analia yule binti. Asema, ya Rasulullah, nilipomuona binti yangu yualia, basi nikaingiwa na imani, nikarudi nyuma. Kisha sheitani akatawasat vile vile. Zikapanda zile hamasa na hasira za kutaka kumnyonga, nikarudi tena kwenye kisima. Nikakichungilia. Yule binti akaja akanishika vile vile na akawa analia. Mara pili akanambia, babangu, kwani unataka kunifanyaje? Umesahau ahadi uliompa mamangu? Akamkumbusha. Si umempa ahadi mamangu kuwa utanirudisha? Sasa mbona unatazama kisima, unataka kunifanyaje? Asema nikamhurumia kwa mara pili, nikamwachilia tena. Lakini sasa hapo tayari bila shaka aliyoko kati hapa ni shetani. Shetani akimpiga ufunguo akienda kukitazama kisima, binti akilia akimkumbusha ahdi, humsikitikia, akimrudisha. Lakini asema hasira zikanighilibu, ya Rasulullah. Kwa mara nyingine nilipoenda kukichungilia kile kisima, nilimshika na nikamrusha kwa kichwa. Asema nilimrusha kwenye kisima ambacho ni kirefu sana, ya Rasulullah. Binti yule akapiga ukelele, akasema, qataltani ya abi, umeniua ewe babangu. Baada ya hapo mimi nilisikia kelele kama hizo, umeniua babangu, umeniua babangu, na sikuondoka, ya Rasulullah. Nikasikia ile sauti mpaka sauti ikapotea, ikapotea mpaka isisikike tena. Nikaamini ya kwamba kuwa kwa wakati huu binti tayari ashakufa. Nikarudi nikamwacha hapo hapo. Asema mpokezi wa hadithi hii, hakuna wakati kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama alilia kama kipindi hiko. Asema alilia Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ambao walikisikia kisa hiki kwa mwanamume huu, wakalia vile vile mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lililonipinga mimi ni kule kurudi kwako kwa Allah tabaraka wa taala, lakini kama ingekuwa napewa ruhusa kumtia adabu yoyote, ningelikutia adabu kali sana, lakini tu Uislamu wavunja maovu yaliyotendwa. Kwa kuwa huu ni uovu wewe uliotenda na umerudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa hivyo Mwenyezi Mungu kakusamehe. Lakini lilimsikitisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya ambayo ni machache kuhusu tarehe ya mwanamke kabla ya Uislamu, yalikuwa ni hayo, akidhalilishwa sana alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja akawafanya huru wanawake na akawapa wanawake haki zao. Kila mwanamke ana haki yake katika Uislamu huu, na mwanamke amepewa uhuru wake na Uislamu huu, na pana mambo ambayo ni mipaka haifai kwa mwanamke kabisa kuikeuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa Qur'ani tukufu akenda akansawazisha mwanamume na mwanamke kwenye mambo fulani. Katika masala yanayofungamana na ibada, wanawake na wanaume wanasali, wanawake na wanaume wanafunga, wanawake na wanaume wanastahiki kwenda hija, wanawake na wanaume ikiwa wana uwezo wanastahiki kutoa zaka, wanawake na wanaume wana unyenyekevu, wanawake na wanaume wanastahiki kujihifadhi uchi wao, wanawake na wanaume wanastahiki kuwa na subra. Haya yote ni katika mambo yaliyosawazika kati ya wanaume na wanawake, isipokuwa kwenye mambo fulani. Pana mambo fulani
mwanamke katu haifai kuwa sawa na mwanamume, na mwanamke katu haifai kumchangulia mwanamume. Qawama akapewa mwanamume, arrijalu qawamuna ala nisa, kuwa wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Qawama hii ni khas kwa wanaume, mwanamume ndiye mwenye kumsimamia mwanamke. Kisha pana haki ambazo astahiki apache mwanamke kupitia kwa mumewe, bali pana haki mume anastahiki azipache kwa mke. Kila mmoja achunge haki za mwenzake, ndio maisha yatakuwa shwari kabisa na hakutotokea tofauti yoyote. Lakini kwenye jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulifanya sawa, lazima sisi tuache vile vile alivyofanya Mwenyezi Mungu. Hivi sasa hatuwezi kusema katika masala ya kurithi tumfanye mwanamume na mwanamke sawa katu. Kwa nini? Kwa sababu katika masala ya wirathi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kagawa mafungu yote, na akaliweka fungu analostahiki kupewa mwanamke ni lipi na mwanamume anastahiki kutukua fungu gani. Hakuna ruhusa kusema tutaweka mkono katika hii sharia aliyoiweka Allah tabaraka wa taala kutaka kumfanya mwanamke kuwa sawa na mwanamume kwenye mambo yote. Katu haiwezi kuwa kabisa. Kwa nini? Hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haiwezekani watu kuleta maneno ya kuwa ni dhulma amedhulumiwa mwanamke ama ni unyanyasaji. Kabisa si kunyanyaswa, bali mwanamke ametolewa kwenye adhabu kali sana. Katika zama za ujahilia Uislamu ukaja ukampa mwanamke uhuru wake, lidhalika wanawake wakae pale pale walipowekwa na sharia, na wasikeuke mpaka kutaka kujiweka mbele zaidi kuliko mwanamume, wala kwenye mafungu kutaka kufanya sawa na wanaume, na watu kuchangaza ya kwamba ikenda wirathi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ilivyoeleza, basi pazingatiwa kwamba kuwa mwanamke amedhulumiwa. Na haya yako barabarani kwenye dunia yetu tulonayo, kila mtu ataka kumweka mwanamke mbele zaidi kuliko mwanamume. Katika hata uongozi wataka wafanywa wanawake mbele kwa uongozi, wanaume eti waweko nyuma. Hivi mwataka kunambia ya kuwa umma utafaulu iwapo uongozi wa jumla apewe mwanamke? Yako mambo fulani ambao mwanamke anastahiki kuwa kiongozi. Mwanamke astahiki kuwa kiongozi nyumbani kwake kwenye ulezi wa watoto wake na kwa mambo mengineyo, lakini au riasa tunaama awe mwanamke eti atasimama achukue uongozi kama rais wa nchi? Hapana, hakuna mambo hayo kabisa. Hatuwezi sisi kufaulu kabisa. Lakini hivi sasa jitihada kubwa ya dunia ni kutaka kumweka mwanamume na mwanamke kuwa sawa kwenye mambo yote. Ndipo ukaona hata zile haya hivi sasa zimeondoka. Hakuna imani tena. Kwa nini? Kwa sababu hata katika maskuli yetu sisi tutaona kwamba mafunzo haya ya kutaka kumvuta mwanamke kuwa sawa na mwanamume imekuwa si lolote si chochote. Na pengine walimu pia katika skuli hiyo utakuta mwalimu wa Kiislamu, lakini ikawa utachukuliwa binti awekwe na mwanamume kwenye meza moja. Ati nini? Kuzoeshwa urafiki, wasaidiane. Ndugu yangu katika imani, lini ulisikia mwanamke awekwe ubavu na mwanamume kisha kupatikane salama? Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi jambo na alilolisema likaanguka, na asema faragha yoyote itakayopatikana kati ya mwanamume na mwanamke, watatu huwa ni shetani. Ikiwa watatu huwa ni shetani, lazima yatatokea yatakayotokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanadiwa na Allah tabaraka wa taala kwa kupewa sharia hii kuwazungumzia wake zake. Na tumesema ya kuwa lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameluzungumza kuwahusu wake zake, ujue ni sharia kwa wanawake wa ulimwengu mzima. Kasemaje Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume? Asema, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, kulli azwaji, kasema kuambia wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, ikiwa nyinyi mwataka uhai wa dunia,
wazinataha na mapambo yake, fataaleina basi njooni, umatiukunna nitawastarehesha, wa usarihukunna sarahan jamila, kisha ni waache nyinyi kuacha kwa njia mzuri kabisa. Wa inkuntunna turidna Allaha wa rasula, na ikiwa nyinyi mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, wadara al-akhirata na kuitaka nyumba ya akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran azima, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake wenye kufanya wema katika nyinyi malipo yalo makubwa. Sikiliza vifungu viwili vya aya hii. Ambiwa mtume waambie wake zako, ikiwa mwitaka dunia na mapambo yake, basi nitawapa, lakini kisha niwaache. Angalia hapa, Mwenyezi Mungu amtaka mtume awacheguze wake zake kati ya mawili. Kuitaka dunia na mapambo yake waipate, hapo itakuwa kinyume wameikataa akhera. Ama kumtaka Mungu na mtume wake ndio kuikubali akhera. Sasa mkiitaka dunia na mapambo yake, dunia mutaipata na mapambo mutayapata, lakini palazimika mimi niachane na nyinyi. Ina maana gani aya hii? Ina maana mume siku zote hubaki na mke kwa kipindi ambacho mke amekita kwenye dini yake. Mke ikiwa ametoka kwenye mipaka ya dini, na tayari kumetumika mbinu kwa mume ili arudi katika dini na asirudi katika dini, basi hapo huwa kutengana ni aula, kwa sababu hakuna la mwenye dini halisi kubaki na mtu asiyekuwa na dini. Alaykum salaam. Halikuwezekana kabisa. Ni mwanadini abaki na mwanadini. Sasa angalia hapa, ikiwa mwitaka dunia, ina maana hamuna haja ya dini, hamuna haja ya akhira. Kwa hivyo maadamu lengo lenu ni dunia, siku zote lazima mtaipuza akhira, na siku zote hamutosimama kwa haki zitakiwazo. Kwa hivyo nitawaacha kwa uzuri kabisa, na hayo mapambo yenu na starehe zenu mtazipata. Ukienda kwenye aya nyingine tukufu katika Qur'ani, inasema wale ambao wanaitaka dunia na mapambo yake, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Kwa maana wale ambao wanaitaka dunia na mapambo yake, tutawatekelezea amali zao hapa katika dunia. Kwa maana kile mnachokitaka tutawapa, na hamutonyimwa chochote. Lakini aya nyingine inayotafsiri aya hii inasema, man kana yuridu hartha al-akhirah nazid lahu fi harthi, yule ambaye anataka mavuno ya akhirah tutamzidishia kwenye mavuno yake. Wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha, na yule ambaye anataka mavuno ya dunia tutampa. Wa malahum fil akhirati min nasib, na kesho akhira mtu hatakuwa na fungu lolote. Aya hizi ambazo za tafsiriana zarudi kwenye kuchegu, yani mtume sallallahu alaihi wasallam kuwacheguza wake zake kwenye mawili haya. Je, mwamtaka Mungu na mtume ama mwitaka dunia? Ikiwa mwamtaka Mungu na mtume, basi biidhinillahi alkarim, natija iko mbele ya mwenye kuitaka dini, kwa sababu ukitangaza na nitaka Mungu na nitaka mtume, ndio uamuzi wako wa kuitaka dini, kwa sababu dini ni ya Mwenyezi Mungu na mtume katumilizwa kwa dini hii. Mkitaka dunia mtakuwa hamuna haja na dini kabisa. Baada dhalik, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akasema, ya nisa an-nabii, enyi wake za mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina, yoyote atakayeleta katika nyinyi uovu ulodhahiri. Fahisha, katika aya nyingi za Qur'ani tukufu, kwenye kila aya iliyotaja kilma cha fahisha, mara nyingi huwa kusudio lake ni zina, azina. Kwa mujibu wa aya nyingine tukufu ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu alivyosema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Angalia zina, Mwenyezi Mungu sema musikurubie, hakika ni fahisha. Kwa hivyo fahisha
tutlaku bimaana zina, inatafsiriwa kwa maana ya uzinifu. Sasa na hapa ambia enyi wake za Mtume, yoyote katika nyinyi atakayeleta uovu ulowazi kwa kusudio la zina, yudhaaf laha aladhabu dhaifain, atazidishiwa adhabu mara mbili. Angalia hapa Mwenyezi Mungu kapitisha hivi, katika nyinyi mwenye kuleta uovu ulodhahiri, basi adhabu yake itakuwa ni mara mbili. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu ni lepesi sana. Angalia hapa ameambiwa mke wa Mtume akileta uovu huu ulokusudiwa kwenye aya, ikawa sababu ni kwake akafanya uovu kama huo, basi Mwenyezi Mungu atampa adhabu mara mbili. Kwa nini ampe adhabu mara mbili? Wewe ni mke wa Mtume, na ilikuwa hastahiki wewe ufanye hivyo. Kwa hivyo ikiwa umejitokeza kwa uovu ulowazi,